Na mtazamaji karibu na shukran kwa kuendelea kutazama mizizi ya habari. Wazee pamoja na viongozi wa kaunti ya Embu wamepongeza hatua ya serikali ya kutoa pesa za uzeeni zisizopungua takriban shilingi bilioni 8.5. Wameitaka serikali hata hivyo kuhakikisha kuna uwazi na usawa katika kusambaza pesa hizo kwa wazee wote. Baadhi ya wazee kaunti ya Embu wamelalamika kuwa wengi wao hawapokei pesa za uzeeni kama ilivyoratibiwa na serikali hapo awali, wakisema wasiofaa kupokea hela hizo ndio wanaozipokea. Mzee wa miaka 70 Benson Njeru amepongeza serikali ya Rais William Ruto kwa kutangaza kuwa sasa wazee watapokea pesa zao za uzeeni. Hii ni baada ya rais kutangaza kuwa serikali imetoa shilingi bilioni 8.5 za fedha hizo. Viongozi wa kanisa vile vile wamepongeza hatua hii ya serikali, wakiitaka serikali kuhakikisha kuna uwazi katika utoaji wa pesa hizo. Wazee wale ambao walikuwa na entitled kupewa hizo pesa, unaona mtu wa miaka 65 anapewa pesa, but mtu wa 90 anakataa kupewa. Tu wamekuwa wakinugunika kila wakati, na ni mbaya sana mzazi akianza kunugunika, unajua yule ako karibu na Mungu. Viongozi hawa aidha wameitaka serikali kufanya ukaguzi kwenye orodha iliyowasilishwa awali ya wanaopaswa kunufaika na mpango wa fedha hizi ili kuwaondoa wale wasiostahili kunufaika. Na tunashukuru kwa sababu rais wetu alisema pesa itatoka na watu watakuwa napewa, na tungetaka sasa watu wapewe, wazee wote kama ni kutoka hiyo miaka 70 kwenda miaka hiyo yote iko hapo mbele kulingana na ile miaka Mungu amepea mtu. Kupitia barua ya Januari tarehe 4, serikali kupitia Wizara ya Kazi na Hifadhi ya Jamii ilisema kuwa wanufaika zaidi ya milioni 1 wa mpango huu wa inua jamii watapokea shilingi 1,000 kama malipo ya mizunguko 4 inayoanza Januari tarehe 9 mwaka huu. Malipo hayo pia ni pamoja na nyongeza ya mpango wa kuboresha lishe kupitia fedha taslimu na elimu ya afya kwa wanufaika 4,549 ambazo ni shilingi milioni 8,400,500. Caroline Kimwele, KUTV.